Hisia ya mseto kuhusiana na utekelezaji wa mfumo mpya wa elimu CBC zingali vinywani, huku baadhi ya wazazi wakisalia njia panda. Hata hivyo, Paul Wanjohi Karuki, ambaye ni katibu mwenezi wa kitaifa wa shule mbalimbali, anawapa jibu kwa kuchanganua zaidi kuhusu namna watoto wanavyodhihirisha umahiri wao katika masomo tofauti. Unapoambia mambo ya exceeding expectation, below expectation na kadhalika, hawaelewi, na ni kwa sababu hawajafunzwa ili waelewe. Wagani wanaangalia zile alama za kitambo, na hizo alama tumesiweka nyuma, sasa twasonga mbele. Anashikilia kuwa mtaala huu ni tofauti zaidi ikilinganishwa na mfumo wa awali, kwani katika mtaala wa CBC kila mtoto anahisi kutambulika. Lakini wazazi wengine watajiuliza, je, nitajuaje mtoto wangu anaendelea kuimprove au pengine kama yuko chini anaenda na kuimprove? Niwaambie, the system au huu mtaala ni lazima mwalimu, mwanafunzi na mtoto na mzazi wote wafanye kazi pamoja. Wanjohi anasema kuwa kuna njia nyingi sana za kutambua iwapo mtoto anafanya vema katika masomo yake kwa kutambua uwezo wake zaidi uko wapi. Ila anasisitiza kuwa katika mfumo huu hamna mtoto ambaye anaorodheshwa wa kwanza au wa mwisho darasani, kwani kila mmoja ana uwezo tofauti. Mfumo wa CBC unatoa fursa ya wazazi kutangamana na watoto wao kwa karibu zaidi, hivyo kuna haja wazazi kufuatilia kwa karibu matokeo ya watoto wao, hasa wanapokosa kufanya vema katika baadhi ya masomo. Hakuna yule mtoto amebaki nyuma. Na wazazi, ningeliomba waungane na shule zao waweze kufunzwa ili waelewe vile watakavyoshikilia watoto pamoja na walimu ili waweze kuwasaidia, kwa sababu wazazi wengi hawajaelewa mambo ya huu mtihani. Pia anaonya wazazi dhidi ya kuruhusu kutohudhuria masomo yao kila siku. Anjisi ni nyumba ya haya yanajiri huku hakikisho likitolewa kwa wazazi kuwa baraza la mtihani ya kitaifa nchini NEC huwa linatoa majaribio mtihani kulingana na mazingira yanayowazingira watoto wao. Hata mtihani unapokuja the NEC assessment, hakuna ile assessment itauliza mtoto mambo ambayo yako pale nje, mambo ya nje yako nje ya ile curriculum design. Huku mikakati ya kuhamasisha mtaala mpya wa CBC inapozidi kuimarishwa, wito unatolewa kwa wazazi kushirikiana na walimu katika juhudi za kuboresha matokeo ya watoto wao. Faith Anyula, K24, Kayole, County ya Nairobi.